Hey, huh? Unquiet. Downloaded for mylovesatmusic.com. Yeah, 7,000. Boy. Vogliamo io. Canipa menda. Hella. Look, 7,000 di bet. Ah, unquiet. Hey, huh? 7,000. Nahuanyota. Natasha. Canipa menda. Menda. Condipa menda. Menda. Natasha. Hey, condipa menda. Menda. Condipa menda. Nkoi. Natasha. Sake sauza di men. Wamene ya mapangapo Bankani ya udindo 30 bini ni change machinchi Zinabwa sate bini ni kutumile kuma mami unisili zinjota Gago watikiti vungati koko Mu extra time tizali zapo musimbi ukuchive chidonya Kafku kansimbis value for my money so I won't even play ni kushombe Ahamu vidi maile jilinga na pricing Very nitty packaging wa receiver I'm sure Chenzelesa mami zaluba na timing Bwela kuno let me digging amo pani mining Ah, I'm quiet. Ha, 7,000.